anguko la mwanadamu linatufanya tuihubiri injili. Na ndio maana Yesu, maneno tuliyosoma ya kitabu cha Luka yalikuwa ni maneno ya mwisho ya Yesu Kristo. Yesu alipokuwa amekufa na kufufuka, akawatokea wanafunzi wake katika mji wa Emau. Wakawa kizungumza lakini hawamjui. Mwisho akajitambulisha, akajifunua, wakamtambua ni Kristo, akawapa agizo. Jamani, haleluya. Akawaambia sharti mataifa wahubiriwe injili kuanzia Yerusalemu. Unajua kwa nini kuanzia Yerusalemu? Unajua kwa nini anzia Yerusalemu? Kuna sababu nyingi mno, lakini nataka nikuambie sababu mbili. Sababu ya kwanza, Israeli lilikuwa ndio taifa lenye agano na Mungu.